na hindi ciothe ngai cia mwathani agocwo mwathani agocwo ringi a kristiano wethe racia muriega muri oku andu akwa ndiagiuka na ndakena muno Reverend Father, mimi nataka niseme asanti. Huyu mheshimiwa Chieni alinialika hapa leo. Na mimi nikakuwa nimealikwa kanisa Nairobi ya PCA na huyu mheshimiwa Mejadoma. Na alikuwa amenialika kabla. Kwa hivyo diary yangu ilikuwa niende pule kwake Kayole. Lakini Shieni alipokuja nikamwambia wezekani kwa sababu nitaenda Kayole. Sasa akaniambia Father amesema ukuje. Na anasema ni rafiki yako. Nikamuuliza Father gani? Akaniambia anaitwa Father Haman. Hey, mambo yangu ikakuwa ngumu. Kwa sababu Father Haman is my friend for many years. Huyu Father Haman alipokuwa Karatina Dinari. Hata sikuwa mjumbe. Tulishikana, tukajuana, tukapendana, tukafanya kazi mingi sana. Na tukabaki marafiki kutoka mwaka wa 2014 mpaka wa leo. Sasa mimi nikaambia Mejadong, unajua mimi ni mtu naheshimu sana urafiki. Na hapa mheshimiwa nikubalie nisongeshe yako mbele nichunge urafiki kwanza. Naye huyu Mejadong kwa sababu pia ni rafiki yangu akajua asibishana na mimi. Number two, that the church is also in the Russia. Sasa nikasema hii watu ya Russia, mimi nilikuja hapa wakati ya kura kumtafutia rais wangu kura, huyu Shieni, huyu wa Matinga, huyu governor, huyu Mukami na hii kijana naitwa Mbichi. Na kama wana akajulikana karadio wega. Nikadi wega. Nidaka hoide kura muno. Nikadi wega. Wewe muri rukaye ko jorora. Nwe ndira ko hangire muno. Sasa nikasema sijapata nafasi kurudi ya darasha kusema asanti. Sasa nikanishikanisha mambo ngapi? Urafiki yangu na Father na urafiki yangu na watu ya darasha ndio niko hapa siku ya leo. Inywadu ya darasha mwena Father mwega. Uyu Father ono koka mwere likamini hakilime nyingi muno. Na niatu mtuire wira mwega muno karatina. Na tutuire tumwede ete na tukamu miss. Father wewe mungi kare munu we mwatu shokeria. Nia mtu wala wega. Na ni Father wama edeleo. Na kwa ugu nikidoka ni urata wako na Father. And Father, I want to say today, and I will never forget, you are a friend of the Gachagua family. In the year 2016, when my late brother, the first governor of Nyeri, the Rito Gachagua, was admitted in hospital in London, suffering pancreatic cancer, and he had felt well, he wanted to come home for Thanksgiving, I called you, Father Haman. I asked you to agree to host for us special prayers for my brother who was ill. Ukakubali. We traveled from London. Tukafika usiku Saturday. Tukalala, tukakuja Karatina. You prayed for my brother who was very close to me and my family, the Gachagua family, and the Rito Gachagua family. We remain forever indebted to you for what you did for us. Asante sana Father. Na niye Father de kumaka thutho kuria wothe ugathie. Niye ndigagutiga na ngawe ukathiga.
I'll follow you wherever you go. Aduaed Russia, joy mweke oyu. Haduha President William Ruto, na anie. Demusho kerie gatho shia muanyama. Nura muatu ikide wega. Mugituho eragai. Mugituho gerera kura. Mugitutu adhamaki. Na nui matuti yari hadu hega. Tani na mwe dari hadu hachakemu. Eh? Na nie hadu hatimu no yito yode na president. Joe mweke oyu digo kwa edarasha. Kanitha ini bere ya father. Kikogona ini. Jugi adu wa edarasha. Kumagoro ya kwa thini. Amukirai gado shiako. Father, Gram Horiz Edimora Jirade Tokore Badi, Nitwokana Besha, Tosha Gana Shimuaya, Shia Kuigana no Toshoka. Never. Todoko Nikianiku Madina Maiki. You call a Karatina on a Dagati Dagitwita, Adwako Makorona Besha Yingi. No Kianiku Madina Twaku, Kogu Twoka, Negeta to Tevira Gai. Na ni dashoki ya gado ni damu watu wa mukira onokoro fadha nuwari liya kwa ya kurenye maku ya liya liya tende kurenye na njibosi yao ni muashu chagoro ya kwa ni muainawe ya gamono na nongi jamu kiruma kidu ya kwa eh kamu kiruma kidu ya kwa na mwethuwe juge idwe aduwae darasha aduwa kieni west. Thank you very much. Na demusho keria gado ni MC yugwe tuobeshe na nidakena kuigua ni aradu tawira wega. Mwanoyo ni anyitiriruo na mahoya na anyitiriruo akulio ni mwanake munini na amurora ni rushoru ito. Ni mwuku mwanyitirira. Joe mweke oyu joki ya gado ni mweshi mwugwe tuo waina ina shieni. Mudhulio tuo kire hatu ke mwariria, mwukiriria, na dadi kiriria ni araruta wira wega na ni ngwenda kuoya mweke ujugi atiriri andu wale othe tuhetwo itiri gutiri na githurano ni tuhe mweke turute wira o mundu aruta wira wao kone deputy president ena wira yetwo ni president are kuarute o korone mujube na wira wake wa CDF are kuarute tiraibu aginya jube hadu amari cia CDF marari cia deputy president magishie menyera ku Tetoshia deputy president ni mujube na ushime nye. Deuli mudu ni ahijyo ni make. Kaati guo. Mudu ahijyo ni ke? Ane gweda kuga. Please. Ona mudu guetuo. Shoroyo. Urutaka wira obishi yako. Kalioki. Kahida kage dura no badu. Leke mudu ni aruta ke? Kahida kaki nyari. Ida domatika ki onana. But for now, 2024, 2025, up to 2026, June. Adware the treaty in the Kahita Zuteke. Wakinya July 26 Yadoma Kumere. Arobe Mogo. Eh? Honorable Nakadakon and Grashua Munitre. let us respect those who are elected and give them a chance to work. The public will have an opportunity to interrogate your work and make a decision whether to renew your contract or terminate it. Todo maudu ni meri. Kwere huli ya marwa, kanaguka ajiru. Kato wawe biyala. Na nyumbu kura unahijamu higimu ni dhuwa miaka higana. It's up to you. But for now, let us bring down political temperatures. Let those who have an opportunity to serve be allowed to serve the people. That will take maudu maigie kule kia duma mteweira. Weo hetu kahida utidike. Umelie bere aku. Wa umelie bere li. Adumona na umelie makuna yangeregi. Kati uwa. So let us work that way. Mheshimiwa nitukore tukiaria nake muno horo wa barabara eno itu ya kuma edrasha guthie charity el barigo
ginyakuri ya kimunyuru na nitwathirire hede ya campaign karathi mheshimiwa na kiuga matu aingirane tugathondeka bareyo lakini tulipata shida mingi sana tulipoingia kulikuwa kuna pesa kuna nini rais ameng'angana and within 1.5 years mambo imeanza kurudi laini sasa huyo contractor tumemtafutia pesa tunataka arudi kwa site ama tumalizie hiyo barabara na tukiona yeye ni goigoi tutafukuza yeye tulete mwingine eh tuona nige dayo tumwira janiki kwa hivyo hiyo barabara mtuachie tuko na hiyo nafasi mambo ya damu ya Narumoro na Karmenu we are working on it kwa PPP na mambo itakuwa sawa sawa Bechi ameniomba tusaidie hii shule ya Darasha Day Secondary School hawana laboratory nitapanga serikali tutapatia shilingi milioni 3 ndio tuweze kuunda hiyo nikimalizia kwa sababu mimi sitaki kuongea mambo mingi mambo ya pombe hiyo vita hatuwezi wachana naye najua hii watu wenye kuuza hii pombe ya kuwa watu walikuwa nasema 2027 mkituongezea barua itaendelea mpaka 28 we must deal with this problem conclusively because na mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamujulisha ile shida iko Kenya na hasa hapo kwa mlima Kenya. Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike. Na hakuna boma haina shida. Kweli ya mawongo. Hii shida ilikuwa kubwa. Again I am very happy. Mimi sasa nimetembea hapa nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na kapro box kasienta bila kuonekana nakuta vijana wasafi nakuta wanawake wanafurahi nakuta kila mtu wako mzuri I am very happy hata nimeanza kuona wamama naona wameanza kunona wengine wanaweka kifurana kubwa na tunajua hiyo ni kusema nini na niye darole alikuagirite dide baguka nonge Toduma nyumbeno yitu nikuthirere kagatia nikuthirere athiraga anie todu ninyerete rurire ruru rwitu na goro yakwa yothe je mwana wa mau mau ninyerete andu itu muno na gama igwira thana gameda gutire hindi digrete kirire dina gitigiki ngai ahete mwitikirite rurire rwitu ruthire ndiroreire jigira ko nwitare mu rumwe ba nakwo wo bare no hare ni ene pasono na ne dawu gira gutire mushie utatunye to mondo ne joyi nye du nye to aliya maitu eri ne joyi mwari dagetare kenywa joyi ege shina ini ge mudika age digira chana idatu omedetie karikia ushioge nake o the deputy president akenywa johi agekwa akidigira mutimia na ciana na ndi maroraga jugi atrire isti siasa tureka ne rushio rwitu na gutire mushie utende na ruo na mimi nataka nichukue nafasi hii ni mshukuru the Nyeri county commissioner and his team the police commander and all your people for a very good job done mpigieni makofi I've been around commissioner for the last 1 week na nimetembea tembea hivi hivi bila kujulikana nikiara pali tu mtaniangalia ni mkoroini peke yake the county commissioner the deputy county commissioner hapo mkoroini na mtu yake commander wamelala so please work on mkoroini The rest of the county is good
We are 85% successful, imebaki 15. Na mutaendelea, and well done. Pongezi, pongezi, County Commissioner and your team. Niye juge atimia CWA. Ndakena, wanawashi ochiare deari ya auganu wago wito madera. Niwewe hau. Aya, neoke jari ya, jiku tikira kedo kia mwishi. Ndokiro wago wito, wate ya juhede kaye kanini. No, darona miaka ya kudido natawa juhede kaye kanini. Esi ya, no. Kogo, uwo mura uga tumutaidi has. Ona yonongo gishari ya kedo de mutaidi liye, neguo. So ni hii mambo maneno mingi imeongewa hapa ya siasa. I will say nothing. The reason being, Rigathi Gachagua, Deputy President, is a man of few words. And if you have followed my politics in the last 10 months, I talk less and do more. Ona wainagari. Wainagari. Jiri nondo kwera kuga. Father, nikimaliza adu wanyuba itu tuedane. Watoko liya mauga haa. Tujitani oguo. Mudu dakanoe kahyo. Ugadesha muruwa nyina mwogo. Mundu dakana iguire mwari wanyina uyu toro ni ahikyo ni mudhuri mutogu ni amenye ku mwari wanyina ahika mutogu no one kiru angiria kati uo ni tutige kuruwa ni tuedane ni tuigua nirela kamu ige koya gadiri nyubeno itu reke ituedane reke ituedane reke itu shirage kimwe. Tukemenyaga siya mushi etike. Siya mushi etike. Mushi oke muririkane. Gemishi umaganako. Ewega umaganako. Mugiku ya gashoka kagwa ya anageli ya ke. Kei tumenyerere. Tumenyerere muno. We. Uruwanyo beno yitu. Tugatwekia te we no ganye nyubeno yitu nyubeno yitu leke edane na tuedana ne tugakinya kuria ngai witu edaga tukinye nyidi mutongoria wanyu agitaroge kiria gatagati guhujia urumo wa nyubeno yitu tushokanirie nyubeno yitu tuda wa president witu William Ruto tumuhoere ngai amuhe uge wa gwathana. Amuheo kiririria. Amuhegie. Hau atukinyetie. Atutuwaririe ginya hega muno makiria. Na tuwaragie mwari omwe. Nige shonoko aduanyobwe mwe maki uganeriria. Na warore mara uganeriria wa igwa kanua kauni wa igwa piyo tiyo mararia. Kauno kayo. Ni nyamu itagwa amplifier mwario ni uge ukahuthiru tutigetikire utuika ati mundu wa gitaro giki nuahuthike kuhuruja nyumba itu twanyitana twedane turikoragwo na hinya turikoragwo na riri na ni turiheagwo gitio na tugigetikira kuhurujuka kugayukana tukanyagio tamaima theru na gutiri mundu gahota gwiteithia twedane na wedo ni mwega nyu atibia mwishe ni nyu mwede ta kwedo ona yu ni twedate ke koro yakwa ni rakenda yakwa tu matuma. How? Wedo. We who are no,
wanyoba yitu. Unyitaniri, unyitaniri, wanyoba yitu. Na tuwa ikaroguo, maudu maitu, mari ikarogo, mari mega, hede shiore. Kwaya, ni maina wa ya gamuno. Yeah? Niku muhea girigana ni mwamuanyo na mwagana shiore. Leke, leke yomuno, gayu tuwa muradime. Amweke wega. Amwara ramiri umehaka. Murole maguku umia. Amugitire kuma kwe duwari. Amugitire kuma kwe burama huleko. Mishia nyu yurage iradimo hiyana burajega. Tuwakote pesa sasa fada. No, kutuzombari ya kugani ya pesa. Ya tukira kugani ya.